Habari, jina langu ni Bahati, mtoto wa Nyumbu. Nimezaliwa muda mfupi uliopita, lakini naweza kutembea na hata kukimbia. Huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Upendo. Yeye ni pundamilia. Upendo na mimi tumezaliwa kwenye tambarare kusini mwa ziwa Natron, karibu na mlima Gilai, Lengai na ziwa Natron nchini Tanzania, na hii ni Afrika. Nyasi ni za kijani na zenye virutubisho kwenye tambarare hizi tulimozaliwa. Mvua hunyesha karibu kila siku wakati kama huu wa mwaka. Kwa hiyo, daima kuna maji ya kunywa. Swala wapo hapa pia, hawa wana uwezo wa kukimbia kwa kasi sana. Kuna Masai anapeleka ng'ombe na mbuzi wake kula nyasi karibu na wanyamapori. Jamii ya Kimasai ni marafiki na wanyamapori. Naona watalii wanatoka nchi za mbali kuja kutuangalia na kutupiga picha kwa sababu hakuna mahali pengine wanakoweza kutuona duniani isipokuwa Tanzania. Watalii ulala kwenye hoteli zilizojengwa kwenye vijiji vya Wamasai. Baada ya miezi michache, mvua zimeisha, nyasi zimekauka na hakuna pa kunywa maji. Mimi na mama yangu na wanyama wengine wenye kwato tunaanza kuhama kurudi kwenye hifadhi ya Tarangire, kwani huko kuna mto usiokauka ili tuweze kunywa maji yake wakati wa kiangazi. Tunatembea na kutembea. Tunaenda mbali sana. Hawa ndio baadhi ya wanyama ninaowaona wakati wa kuhama. Huyu ni twiga. Yeye ni mrefu kuliko wanyama wote duniani. Anaweza kula majani ya miti yaliyoko juu zaidi ambayo wanyama wengine hawawezi kufika. Angalia, kuna pofu. Ni swala wakubwa kuliko wote duniani. Huyu ni dikidiki na mtoto wake. Ni swala mdogo kuliko wote duniani. Ilhali pofu ndiye swala mkubwa kuliko wote. Namwona swala. Twiga ni swala mwenye shingo ndefu. Angalia namwona mbuni. Ni ndege mkubwa kuliko wote duniani. Lakini hawezi kuruka japokuwa hukimbia kwa kasi sana. Kuna tembo wengi hapa. Tembo ni mnyama mzito kuliko wote waishio nchi kavu. Ana mapembe mawili marefu, meupe, yanayotokeza nje ya mdomo. Hutumia mkonga wake kunywa maji na kutia chakula mdomoni. Siku moja mama yangu alikanyaga shimo na mtego ulinasa mguu wake. Tuliogopa sana. Watu wabaya wanaoitwa majangili hutega hii mitego ili kukamata wanyama pori. Kwa bahati nzuri, watu wakapita wakamwokoa mama yangu. Siku moja tulitaka kuvuka barabara. Ilikuwa inatisha kujaribu kuvuka barabara wakati magari yalikuwa yanapita kwa mwendo kasi sana. Mama yangu alinionyesha mahali ambapo magari hayapiti kwa kasi sana, nikaweza kuvuka salama salimini. Hatimaye tulifika hifadhi ya wanyama ya Tarangire. Nilikuwa na kiu. Kuna maji, majani kwa wanyama wote hapa wakati wa kiangazi. Watalii huja hapa kila siku kutupiga picha. Niangalie, baada ya miezi michache nimekuwa mkubwa kama mama yangu. Mvua zimeanza na tunarudi tena kwenye tambarare za kaskazini, kwani nyasi zenye virutubisho tayari zimeota tena. Upendo na mimi tuna hamu ya kuona mahali tulipozaliwa. Pia sisi tukizaa mwaka ujao, tutawaonyesha watoto wetu njia ya kwenda hifadhi ya wanyama ya Tarangire wakati wa kiangazi. Nimejifunza mambo mengi sana wakati ninahama. Nimejifunza kuwa nchi Tanzania tuna mnyama mrefu kuliko wote duniani, ndege mkubwa kuliko wote, swala wakubwa na wadogo, na mnyama mzito kuliko wote walio nchi kavu. Unaweza kutaja majina yao? Pia kuna nyumbu kama mimi, pundamilia na wanyama adimu sana kama swala, twiga. Hapa ni mahali maalum sana. Tunawashukuru watu wote wanaojitolea kulinda sehemu hii ambapo wanyama wengi marafiki zangu na mimi mwenyewe
tunaweza kuishi na kuzaa watoto wetu ambao pia watakuwa salama.